na naitwa Shoba Liban. Nafanya kazi na Pastoral Student for Health and Education. Ni loko NGO Inisiolo. Kwa leo tuko Marsabit, tunashirikiana na Mwado, Marsabit Women and Advocacy Organization. Tukisupportiwa na UNICEF, na madhumuni ya kazi yetu ni kuwezesha ile kazi ya FGM iishe kwa hii kaunti ya Marsabit, na tunatumia strategy tofauti tofauti kwa jamii tofauti, kwa sababu jamii tofauti wana sababu ya kufanya hiyo ukeketaji. Na strategy ama njia moja ile tunafikiria inaweza maliza ukeketaji ni kuongea na wazee across the border kama Ethiopia. Tunajua Kenya iko na Act 2011 Prohibition of FGM Act, na kwa sababu hiyo pengine Act haiko Ethiopia, na wasichana wengi wanakuwa wanapelekwa Ethiopia kufanyiwa ukeketaji ama mwisho wa border. Kwa hivyo ni njia gani ministry ya gender na interior na sisi wote tunaweza shirikiana kuleta hiyo uwiano ya kufanya kazi pamoja na kumaliza ukeketaji. Moja ni hiyo, na tunajua pia ni leaders ama opinion leaders ndio wanakuwa na decision, na decision ikikubalika kama Bagada last year ni declare FGM itaisha kwa jamii ya Waborana. Je, Waborana wa Kenya wamekubali? Na kama wamekubali, ni vipi tutatoa hiyo sauti yao isikike Kenya nzima? Kwa sababu tunajua mheshimiwa rais wetu alichukua hiyo commitment ya kumaliza ukeketaji. Hatafanya kazi peke yake, lazima afanye kazi na jamii wanaofanya hii kazi, wanaokeketa wasichana. Utamaliza aje? Tuna vitu nyingi ya kufanya, pesa, resources zetu nyingi inaweza kumalizika kwa uhamasisho. Tutahamasishwa mpaka nyingi. So hiyo ndio sababu tuko hapa.